Kisi, Nyamira, Nechingongo chinde Chinsa ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Tomo chako tengere merobereito yogosemya na gukomanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Tomargeria wegeta sengi Ensoko TV nigolireria barire na gweka Chinsa Isano na Ibere tinga kina kwariganiria Amayia asentra yo wenge hano cia sore kana nsoike na bagotonyera somtanda ito Facebook na bo YouTube ero nyari gukwimanya egatinalia kwariganirie tinga kiechiga Chinsa Isano na Ibere kuna butambe nchenda ya nandemo. Manjito murigeria togocha kabene nigaba menyi kurwase county area ya Kericho besokire na komochia barai kurwase county eyo ya Nyamira ni county ya Kericho wetere mebere 35 yabetike gutoka ase chinseme icho yabetike gutindo kurwa kolende abantu abanne bakaba bagotoka batano na babere boigo abana bake baringe 200 na batano hasi batebire buna negento kigo ichana mono na ndegento getari kogokia nonye na samaiso yomonguru. So far, we've been able to speak to the government pathologist. He's let us know that they first want to assess the morgue and see whether the morgue has facilities and equipment and capacity to be able to conduct the post-mortem process. They also want to assess what they will begin with. Apart from the bodies that were retrieved, we know there were also limbs that were retrieved. So they'll also be needing to establish whether those limbs belong to the bodies that were kept, that were also found there, or they belong to different people. Wengi ni watoto. Kwa upande hiyo kwa watoto ni uchungu sana. Mtoto ako na haki ya kuishi hata kama bado hajazaliwa. Hii ni a very serious human rights violation yenye hata kwa Mungu haikubaliki. Kwa hivyo tunataka polisi wachukue hatua, hatujaona action. Fast track and the pathologist also to get us and for the public to know what exactly happened and where the people came from, because as we've already know, it is not likely that the people who were buried there at Makaburini were from this county. Ense ya Kenya nigo yabeire nsentanga nigo swa somoroberio bokubakonya na bigokonya magimba y'abana bake bakoiberwa no moroberio rakonye egekakia myaka 5 asense ya Kenya irabwatirane ne Chinsa chinde eriko barinda abana abo moroberio yo nigo rachakiwe county komina Ibere mense ya Kenya bunenchira ya moyo kubasira abana abo. 6 times as many children die as mothers. So it's really an important issue to really think about our newborns. Our neonatal mortality rate remains at 21 per 1,000 live births and has been so for the past 15 or so years. And therefore, we need to be able to take a deep reflection to see how we need to do things differently to be able to move the needle towards the SDG targets. Resources will support workforce training, strengthen the capacity of our frontline health workers, and ensure that our facilities are equipped with the essential equipment and commodities needed to care for mothers and newborns, especially those who are small and sick. The Healthy Baby Initiative comes at the right time, and it provides a platform to align leadership,
financing, innovation, and service delivery around a shared goal, ensuring that every baby, regardless of where he is born or she's born, has a fair chance to survive and thrive. Mawaziri b'obusombe n'ekinguru ky'omuliro biyondaye omwokiri aboncholi babamuta asebitaseni au miensi ya Kenya asatebire buna ligoli lya mabuta tirigane ilikommentwa naboigo nigainekire amabuta naraisaine miensi ya Kenya asaboriri aboncholi yabo gotiga komenta ligoli lya mabuta kolende bayabwatoke gochia asaba Kenya angemono bali bagokora obusombe bwabo. Notwithstanding the stable supply position that I've just highlighted, we note with concern, indeed grave concern, reports of product hoarding and speculative withholding of stocks by some oil marketing companies in anticipation of price movements. This conduct is commercially opportunistic, contrary to the public interest, and is in direct breach of licensing obligations. So all licensed oil marketing companies are strongly reminded of their legal obligation to maintain continuous supply and to release products at EPRA gazetted prices. Let me just emphasize that the oil marketing companies are well aware of the conditions that come with their licenses, and they must not engage in any unorthodox practices, any unethical practices, to take advantage of the current situation, of the crisis that is currently unfolding in the world. That would, of course, invite very serious sanctions. At the same time, I must also discourage Kenyans not to engage in any mode of panic buying. It's unnecessary because, as I've said, there was enough stocks in the country. And the government of Kenya's primary responsibility is to ensure that we have got enough stock. Morikyo monene w'abanyanyimbo Raymond Molo niga aborire serikali kobamenta abobisa b'abanyanyimbo nabiga abanyanyimbo engeria heribanyare gwikirania emirimo yabo niga yakwanaya asomucho Nairobi hekerale ko kwanga nabaralia eria goteba banyare bakomentwa engeriyo. On the National Police Service, the Kenya Prison Service, as well as the National Youth Service. And with me are members of the National Steering Committee drawn from the state departments, the agencies themselves, and also the institutions that are part of these reforms. So we have the Inspector General of Police for the National Police Service. We have the Commissioner General of Prisons. We have the representative of the DG National Youth Service. We have my colleague, the PS for Human Resource and Capital Development. My colleague for Correctional Services, also represented, together with the heads of the independent institutions, IPOA. We have the National Police Service Commission, the National Youth Council, the Salary and Remuneration Commission, the Public Service Commission. We also have the head of the Kenya Coast Guard Service, the head of the government chemist, and the team that has been working with us as a technical team that is helping us shepherd this reforms process. As of today, we report notable improvement or notable achievement in the implementation of the reports, as was sanctioned by His Excellency the President once the task force had submitted its report. And just for purposes of appraising the public,
is that we are at about 55% in terms of implementation of those reforms. There were a total of over 500 across the 3 services, with the bulk almost more than half of that being with the National Police Service, and then a significant percentage with the Kenya Prison Service, and then another 100 or so with the national. Ebikorwa by'ekisigi kyegenka ase kaunti ya Kitui nigo bigenderete kwenekiwa asabana n'abasubati bakumia muno mwemusi omuchole n'omutenderi w'abasubati me kaunti ya Kitui Minila Mohamed nigare n'omustali obosio kwegerera abasubati na kuligia obwene bwabo. Imekuwa so much mambo ya gender based violence, wanawake wanavumilia kwa mandoa in the name of navumilia, what will people say, na hapo ndo unasikia cases mingi mtu amechapwa na bwana amekufa. Huyu dada hapa ambaye tunajaribu kumsaidia na kesi yake alijitoa kwa ndoa kwa sababu ya mambo ya gender based violence. Mume hakusaidii, anakupiga, hauna amani, akaamua kujitoa. Ameshajitoa, I've been following up their case. Wameenda kwa kadhi Scott, kadhi amenyima bwana right za mtoto, bado anashinda akimfuata huyu msichana akiiba mtoto. Hao watoto wake wawili hawaangalii, hajui wanakula nini, hajui wanavaa nini, huyu msichana ni mdogo sana. Lakini she has to struggle ajue venye hao watoto atawamudu. Watu huku nje wajue venye atamsaidia alea watoto wake. Mimi naomba kama kiongozi, watu wa Human Rights Commission, please come into board, tusaidie wanawake wanaoteseka. Commissioner wa Kitui, naomba tuingilie hili jambo, tutamsaidia vipi huyu mwanamke ambaye anateseka. Anateswa na polisi kwa kisa na maana hana kitu, hana pesa na ako na haki zake kama mwanamke, kama mwanarika. Nimedhulumiwa kwa sababu mtu atanieka vipi ndani na mtoto mdogo? Mtoto wangu je angepata ya maradhi huko ndani? Na mzazi wangu amenizapi akamweka ndani, mamangu yosika vipi? Mimi ni mama kama mamake, ananisumbua, anasema ananitia jela. Nilikuwa nishavalishwa nguo za jela, ni haki. Kwa nini ananisumbua mimi? Mama sasa tena tuletea maaskari kwa nyumba. Haya, mimi nazungumza kwa niaba ya wanawake wenzangu hapa. Na kuulizaje Charity Kaluki Ngilu, uko wapi? Sisi kina mama tukiteseka, twasumbuliwa. Hapa kwetu mjini tungua tukai, ni mapolisi washinda wakitafuta. Kisa na maana ni msichana na ameachana na huyo bwana. Kwa hivyo Charity, na kuomba uje kama mama na wanawake wenzangu Kenya nzima Manjito murigeria mbure nyinge nigegenderete kwenekiwa Chinsemo aimense hasaba menyikurwa Chinsemo chiria chiabwatiraniwe nembura yetoigo chasabiro bakonyi eribanyale bagwe konya na kugenderia na magimabo. Hii mto leo imefurika kabisa. Huwa tunatarajia mwezi wa 8 ndio huwa tunaona imefurika kabisa, lakini leo imekuwa maajabu. Mwezi tu wa 3 maji imefamia mashamba yetu, na tulikuwa sasa ndio tumepanda mahindi haijamea, sasa imefamia hiyo vitu yote imeharibu. Sisi tumepaki tu bure. Hatujui leo njaa itatuua, hatujui serikali tusaidie tu. Maji imekuja imemaliza shamba yangu. Hata mimi ninaposimama hapa niko ndani ya maji. Kama ni mimea yote kwa shamba maji imechukua. Kama ni mifuko yote maji imechukua. Hata mimi mwenyewe maji nataka kuchukua. Maji imenifamia hata nimeshindwa kujua nitafanya namna gani. Nilikuwa nimetumia mbolea mifuko 5 kupanda hili shamba. Maji imefamia ndani, jinsi ya kufanya sijajua. Mali nika hapa namna hivi nimesema ndani ya shamba yangu. Ile miti mnaona siko hizo mbao hizi miti sambo siko kwa shamba yangu. So maji imeruka paka imefika kwa shamba, miti siko ndani ya shamba yangu. Jinsi ya kufanya nimeshindwa. Paka hata mama ameshatoroka kwa shamba, liona wakati mvua na maji imejana mna hivi na ametorokea ni pengine kwa jirani. Manjito murigeria mubungo Budalangi Rafael Wanjala nigamuboririe kiama kia ODM gutwara chinkwana cyukoigwana no molembe abo ankyo kerbara chigutwara egikaro kiabo nigo boigatebire buno gutaigwana kwikiame kia ODM nigo kurachie kolenta chiburo na boigo gutigwana ni kiama kiri kia UDA chingaki wataite gokora okubwatirana. Mimi ningeomba tu hawa watu warudi pamoja, twende sisi wote tuchaguane pamoja ili tuchague viongozi wapya.
hii mambo ya kuvutana haitatusaidia. Kama chama kubwa lazima tuungane. Tusipoungana, hata sasa negotiation yetu haitakuwa na nguvu. Tukiwa kwa broad based na tuko weak, pia hawatachukua na maanani kama wale watu wanasaidia serikali. Wetera asamo nchuli agendete kwenekiwa asobotumikiwe mitandao hasomorobirio o AI bono nigaba swati baboriwe kwenekia bunangwe soke bera sobonge na koriryo brai eribarnyale bakolenta moncholirio ime yense. I believe and evidence affirms that when women rise, families are strengthened, communities are transformed, workplaces become more equitable, and nations advance. We are in an era of technology, AI, that is influencing our workplaces. We need to empower women also on that direction. But most importantly, how do we stay compliant? You know, HR is a regulated profession. We must drive strategies. All the conversations that are happening around first world country and all that cannot be done in the absence of anchoring them within our strategy. Na gwikira gwo mwanjito murigeria bwigeta sengian soko TV na nkoptera Amayia Chinsa Isano na Ibere chabona mugasoko rende nigongo TV ongegendera kurigeria emero video yaitu imigeta sengian tuyan soko TV utamba gotunyora sense media WhatsApp watunyora se namba itu studio watunyora so mtanda itu Facebook na mbaga YouTube kwanyara ko gusangana itu ebuna butambe kuganirio mwasomu ya bwa masesenya una butambe nche Diana Ndemo.